mtaani. Ehe, katika heka heka mtaani siku ya leo. Siku hii ya leo katika heka heka mtaani. Tunaenda mpaka mahali kunaitwa Shinyandu. Ni wapi huko? Western, Bungoma somewhere. Utaenda Shinyandu? Shinyalu, Shinyandu. Sasa Shinyalu iko on your way towards Emuhaya. Vihiga. Butere. Butere. Shinyandu. Shinyalu. Shinyalu. Shinyandu iko on your way towards Chwele. Chwele. Just before ufike? Kimilili. Najua Western, by the way. I know Western like the back of my hand. Clearly, clearly. Clearly, hakuna mtu anajua Western kama wewe. Tunaenda mahali kunaitwa Shinyandu. Shinyandu. Pale Shinyandu, tunakutana na jamaa. Ndamuitaje? How do we... Jina, jina si jina, like, si jina. Kumdescribe. The kind of guy. Peculiar. Peculiar. Ni wale majama ndasema tu ni he's a maisa. Oh, mkono gamu, mkono birika, hatoi. Unauliza? Hazitoki. Maisa. Ile alive. Hata kwake yeye mwenyewe. Pesa nazo lakini... Si pesa, chakula. Oh, chakula. Mtu wangu, get into the mix. Huyu siwa, pesa atatoa. Chakula. Ndio atoi. Hebe. Hey. Mchoyo. Huh? Atakuona hivi ukikufa njaa. Huh? Hey, bae. Na uko na unga. Hey, bae. Mwanzo hata ana posho meal. Hey. Jamaa, amekuja ametembelewa na nitasemaje, ni kama relatives wa wife. Lakini si immediate, si dada, si ndugu, si mama, ni kama distant uncle, na distant aunt. Yene metembelewa na... extended family ya bibi. Thank you. Sasa bibi, uncle yake, bibi yake, mtoto wao moja. Alafu bibi ya uncle, sister yake, walikuja kwa mtu ngapi? Watatu. Nne. Onne. Mtu ngapi? Wanne. Mtu nne. Wamekuja kutembelea? Bibi wa huyu jamaa ambaye ni relatives ambaye ni bibi yake ambaye ni maiza. Thank you. Ambaye ni mchoyo. Ambaye ni mchoyo. Sasa that is on a particular ilikuwa ni, I think ni Saturday. Ilikuwa on a particular kama ka Saturday hivi, yani ile siku inampata yeye wife wako na watoto wawili wote, kila mtu wako kwa nyumba, yuko nyumbani, yuko kwa nyumba. Sasa ile tu bibi ameenda ka lunch, amekuja amekaekelea kwa meza. Alikuwa amepika ka uganga, ka uganga ugali, ka ugali, ka uganga. Alikuwa amepika ka ka joho. Huyu jamaa alikuwa amenunua, amepatia mahindi karibu miezi 3. Ipate nini? Amenenepa. Apate kamwili. Ndio amefanya nini? Ameandaa. Ameandaa pale. Kwenye kachumbari, kwenye uji wa wimbi. Uji wa wimbi ama ugali wa wimbi? Ugali ishapikwa uganga, wachana na uganga. Kuna ugali uji. Na kuna uji pia. Okay. Hiyo ndio kiteremsha. Zote zimekelewa pale kwa meza? Kwa meza. Sele mama amekuja, amezungusha karai ya kuoga mkono kwa mzee. Mzee tu ndio ameoga mkono. Amechukua kakitamba kutoka kwa bega la mama hapa. Akajipangu. Amejipanguza. Amejipanguza. Amepitishia mtoto taulo kwa sababu mtoto ndio amemalizwa kuosha na mama. Na mama. Ndio amempatishia tu taulo hivi. Wakasikia. Koko. Nani huyu? Nakuja kwa watu sister, sasa watu wanakula. Kuna nani huyu? Mama akaenda kusema. Ati halo? Halo, ni nani? Ni mimi. Nani?
Mama boy, na tumekuja na baba boy, tumekuja kukusalimia. Habari ya masiku, usifungue basi. Bane. Ah, sawa, ndio nilikuwa nimetoka bafu. Ngoja. Patie dakika moja. Nivae. Amerudia amwambia. Nani, anko nani? Wahani, mama boy na baba boy. Bedroom, hata si jikoni. Ah, jikoni wewe. Ndio akisema anaingia jikoni. Kufanya nini? Mtoto wa kwanza. Chukua gari. Kachumbari. Kwako. Mama. Kuku. Eh. Peleka huko. Peleka kuku. Store. Store. Huko nyuma. Store. Store. Hakuna panya. Akachukua sahani ule mzee akachukua mguu mshaniona akaweka kwa sahani akaenda akachukua mguu I think mguu da bawa moja na akamwagilia ka gravy juu alafu akaambia mama kimbiza store akapeleka kwa bafu kwa bafu unajua bafu ndio msalani ndio bafu ni one akaenda akaweka hapo kwa juu ya kwa dari. Kwa ceiling hapo. Akaweka hapo kwa ceiling. Akarudi. Uji. Hapa nyuma ya sofa. Unajua uji. Akaweka hapa nyuma ya sofa. Kai. Wageni wakakaribishwa. Bas. Waka, karibuni. Mmekuja. Wageni washangae vile kulikuwa kumenyamaza. Karibuni. Kwani. Mumeza. Karibuni. Mmefika. Mzee. Mzee kwanza, unajua sijiko hiyo waluya, hivyo ndio wanasalimia nanga. Guy, pole, please, why? Umefika mzee. Mzee sija kuona siku nyingi. Sasa hivyo ndio wanasalimia nanga. Mzee. Ouch. Mzee. Alafu sijiko hiyo wanatingishana. Mzee umekuja. Umefika. Uko hapa. Uko area, niko area. Nimekuona pia. Ndozi naitwa salamu. Karibu. Wakaka. Mzee akasema, na nimesikia tumbo. Sijui ni nini? Dakika moja. Akaiga salani. Cho. Kwenye dari. Tatizo ni moto. Akia, nani mzee tabia mbaya. Sasa bahati mbaya, akakuwa mpiga kibaiti. Yule mzee. Usiwali kuja mzee, bibi yake. Baba boy, mama boy. Boy, na dada ya mama boy. Baba boy, akakwata yeye nataka kuingia wapi? Msalani. Akakuja akasema, mzee, nataka kuingia hapo na niko pa, si uchomoke. Uko sawa mzee? Si utoke. Grae. Ulo. Mzee, uko sawa? Yekani mfupo ndra mtamnyonga bure. Moto, nyama, anafanya. Umesikia, mtu anatafuna chakula moto. Bila anatoanga firimbi. Na mafreno. Mzee, niko, uko sawa mzee? Kwa sababu sasa uya kwa inje alikuwa na insista nataka kuingia. Mzee akaimezekiwa hivyo. Okay. Anashindwa kutafuna. Shida ilifika hapa. Ilikwama. Ikakatalia hapa. Na ni moto. We. Bado hata machozi sasa ni kumtoka. We. Usitaki kuona sasa imefika mahali. Anashindwa. Nitoke. Niombe usaidizi. Lakini. Aibu nayo. Aibu. Sasa hiyo ndio inaitwa kwa kwangu maya. Akaona hapana. Hapa nitakufia hapa. Akafungua mlango. Akaambia yule mzee. Nigonge. Huyo mzee, nini mzee?
mzee uko sawa, mzee ni nini? Mama, mama, ni nini shida na mzee? Wamekuja wote sasa wako pale. Mzee ni nini? Sio mgonge kabla azirai. Natoa pumzi za mwisho. Ndio mama alisema ananyongwa. Eh. Mtoe ananyongwa. Wakamuuliza ananyongwa na nini si ametoka choo? Alikuwa ameweka kuku, alikuwa ameficha. Eh. Ndio alikuwa anakula mgonge. Eh. Ah, yule mzee akapiga moja. Ndi. Eh. Ya kwanza. Eh. Wakwanda itoki. Mm. Buf. Wacha kichomoke. Eh. Hey. Kikapiga pale mpapa mpa inatoshana kama hii simu nusu nyama ile ilikuwa imeuma inatoshana hivi nusu inakaa hivi kipande ilikuwa imekoma hapa ndani ikatoka na managu ka chini mzee kwa sababu alikuwa amekosa hewa hewa ilikuwa imekosa kuingia kwa brain kwa sababu hiyo kunyongwa hewa ilikuwa inaleta hapo hapo akaanguka akafaint tabia mbaya. Vile aliamka baadaye alipata wageni walienda. Kitambo. Aibu. Ba, bibi yake tu ndio amekaa kwa kitanda hapa kando. Aliamka kabla uza wageni wako wapi? Wageni wako wapi? Usiniulize. Aibu, aibu. Sasa hiyo ni aibu gani ulikuwa unaenda kula kuku kwa choo? Usiniulize wageni wako wapi. Aibu mbele ya familia. Yaani tabia nyingine. Maisa, maisa. Kama wewe ni mchoyo hiyo design. Omba Mungu akubadilishe. Kabisa. Tabia mbaya. Ninapata kwa ndio heka heka mtaani siku hii ya leo. Ehe, zidi kusema na